What are you doing in my room? Hunting vampires. Karibu tena ndani ulimwengu wa vibanda umiza. Kwa bahati nzuri leo nimepata nafasi ya kureview movie nyingine tena kutoka Netflix inayoitwa Day Shift, kutoka kwa mchizi mmoja anaitwa Jim Fox ambaye mundani anaenda kwa jina la Body Jablonski, ambaye kazi yake kubwa ni kuinda mavampa na kuuza meno yao. Na hii movie sasa ni mchanganyiko wa movie mbalimbali tulizoziona za miaka 80, miaka 90 na mwanzoni wa miaka 2000. Na kama ulipenda movie za Blade, basi kuna elementi zake humu za uendaji wa vampire. Na kama tunavyojua pia, mavampire wanaogopa sana mwanga wa jua, vitunguu saumu pamoja na silver. Na pia kulikuwa na elementi nyingi sana za Dracula mythology, kuwa vampire au Dracula hawezi kuona reflection yake kupitia kwenye kioo. Na pia kulikuwa na elements nyingi sana za Evil Dead kutoka kwenye movie pendwa za Bruce Campbell, ambazo ni movie flani za mitisho tulizozipenda miaka 90. Bila kusahau kuwa kulikuwa kuna elements nyingine za exorcism. Nikipata nafasi, kuna TV show moja ya kibabe inaitwa The Exorcist ambayo ilirani kwa season 2. Nadhani huu mzigo ni mzigo bora kabisa katika ulimwengu wetu wa wapandisha mashetani dhidi ya mapadri kutoka kanisa Katoliki. Can you hear me? I'm here to help you. Na kama wewe ni mpya ndani ulimwengu wetu wa vibanda umiza, basi usisahau ku like, ku share, ku comment na ku subscribe ndani ya channel yetu ya vibanda umiza ili kupata undani wa movie flani flani za Netflix. Sini ya kwanza kabisa tunakutana na mchizi huyu Buddy Jablonski ndani ya California, akiwa amepozi kama pool boy aka mfanyakazi wa kusafisha swimming pool. Na mda huo sasa tuliona anatoa mnyama kutoka ndani ya swimming pool. Na bila shaka tunafahamu kuwa ndani ya nyumba kuna mavampire watakuwa wanaishi. Na alifanikiwa kuua mavampire wawili, mmoja mzee sana mwenye miaka zaidi ya 90 na mwingine alikuwa ni kijana wa makamo. Na mapigano hapa yalinikumbusha movie flani vya ukweli inaitwa Legion. Na kama unapenda sana movie za kibiblia dhidi ya nguvu za giza na vinyamkela, basi Legion si movie ya kukosa. Na kama ni mfuatiliaji wa dini kuu tatu za duniani, yani Uislamu, Ukristo na Uyahudi, basi ndani ya movie Legion unaweza pata drama za malaika Gabrieli na malaika Mikaeli. Na naweza sema haya mapigano ya kutumia mabawa kati ya malaika Gabrieli na malaika Mikaeli ni mapigano matamu sana ndani ya ulimwengu wa sinema. Baadaye tunamuona hapa Buddy Jablonski anakutana na mwanae Paige Jablonski na mama wa watoto wake Jocelyn Jablonski. Na inaonekana hapa mchizi ana matatizo mengi sana ya pesa, na kazi yake ndio hiyo ya kuwa mavampire kwa kufeki kama yeye ni msafishaji wa swimming pool. So mchizi ili ambakishe mwanae ndani ya jimbo hili la California anahitaji pesa za kutosha ndani ya siku 7. Baadaye Jablonski anakwenda kuuza meno yake kwa mchizi mmoja anaitwa Troy, ila kwa bahati mbaya sasa hakuweza kupata bei nzuri kwa sababu hayupo ndani ya union. So kwa wale mnaofuatilia movie za Kimarekani au maisha ya Kimarekani kwa ujumla, kuna kitu kimoja kinaitwa union, au kwa lugha nyepesi ni umoja wa wafanyakazi kwenye fani au kazi fulani, ambao majukumu yao sasa ni kutetea maslahi ya wafanyakazi. So kwa hapa Mr. Jablonski hakuwa memba wa union, so hawezi kuwa na uhuru wa kuchagua bei. Baadaye tunakutana na Audrey ambaye ni vampire mwenye umri wa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 100 na 200, na tunagundua kuwa yule vampire mzee aliyeuawa na Jablonski actually ni mtoto wa Audrey. Na kwa bahati mbaya sasa Jablonski aliacha nyuma kichupa chenye damu yake, na kama tunavyojua mavampire wanaweza kunusa damu yoyote ile. So safari ya kumsaka Jablonski ilianza mara moja. Na tunaona hapa ili Jablonski apate mshiko, basi lazima arudi ndani ya union, na njia pekee ni kumtumia mchizi mmoja anaitwa Big John Elliot, ambao inafasi tunamkuta mchizi mmoja anaitwa Snapdog Doggy. Na ulipoingia tu ndani ya jengo la union, kuna kitu kimoja ni notice kwenye ukuta.
picha ya Abraham Lincoln, rais wa zamani wa Marekani. Na nina uhakika kabisa hii ilikuwa ni reference ya movie fulani vya ukweli inaitwa Abraham Lincoln Vampire Hunter. Na kama unapenda movie za vampire, basi hii movie lazima iwe kwenye collection yako. Nikipata muda, basi tutaikava huko mbeleni. Hapa sasa Jabonski anakubaliwa kuingia ndani ya Union kwa sharti moja tu, kuwa lazima awe chini ya uangalizi wa mchizi mmoja anaitwa Sesi. Na huyu mchizi Sesi sasa alikuwa anajua theory mbalimbali na sheria kuhusu vampire, ila hakuwa na experience ndani ya uwanja wa mapambano. Na baadaye Audrey anaingia ndani ya ofisi ya Troy na kudimandi nani aliyemuua mwanae wa kike. Na Troy hapa anakataa katakata kutoa siri, na Audrey anamuua Troy. Ila sasa hii scene pia ilikuwa muhimu sana katika ulimwengu wa vampire. Kulikuwa na reference hapa ya Satanico Pandemonium. Kwanza kabisa, Audrey ni Mwamerika mwenye asili ya Mexico, na pia enzi hizo California ilikuwa pati ya Mexico na watu wake walikuwa wanaabudu mavampire kama miungu yao. Reference nzima ya kitu unaweza ipata ndani ya movie za From Dusk Till Dawn. Hizi movie pia siza kukosa kwenye benki yako ya mamovie ya ukweli ya kivampire. Baadaye tunaona hapa Jabonski anagundua kuwa mavampire wamemuua Troy, ila aliendelea na msako wake wa kusanya meno. Na pia tuliona hapa aliungana nguvu na wasikaji fulani hivi wanaitwa Zenazarian Brothers. Na hii kitu inanikumbusha The Winchester Brothers, ambayo nishaanza kureview episode ya kwanza, season ya kwanza. Nikipata muda nitaendelea na episode ya pili. Na kama wewe ni mpenzi wa mavampire au vibongo vyovyote vile, basi Supernatural TV show si ya kuikosa. Come on, let's say goodnight to your brother. Sini Jabonski, Sesi na Wanazarian Brothers walifanikiwa kuua vampire wengi sana. So inamaanisha meno mengi, pesa nyingi pia. Baadaye tunaona hapa Jabonski anatambua kuwa familia yake yote ipo katika hatari ya kushambuliwa na mavampire baada ya kupokea simu kutoka kwa Audrey. Na tunaona hapa kulikuwa na mfukuzano wa kweli sana ndani ya barabara, ila kwa bahati mbaya sasa ilikuwa too late. Baada ya kufika nyumbani kwake, mavampire walikuwa washamteka mama wa mtoto wake na mwanaye huyu wa kike anaitwa Paige. Na nia ya Audrey ilikuwa kumbadilisha Paige, mtoto wa Jabonski huyu, kuwa vampire. Na kufanya hivi sasa alichukua familia hii ya Jabonski na kwenda nayo kwenye pango fulani hivi lenye mapiramidi ya watu wa kale. Na bila shaka haya mapiramidi yanafanana kabisa na maeneo ya kuabudia ya watu wa kale wa Amerika Kusini, kama yale ya Mayan Empire. Na Jabonski anaungana nguvu na Sesi, ambaye kwa sasa alikuwa kabadilishwa kuwa vampire. Na pia kuna vampire mwingine jirani yake Jabonski anaitwa Hitha, ambao madhumuni yao yalikuwa kulipiza kisasi kwa Audrey, ambaye aliwabadilisha kuwa mavampire bila idhini yao. Na baadaye Big John Elliot aliingia ndani ya uwanja wa mapambano, na kuna sehemu hapa alishauti kwa kutoa respect kwa wana hip hop wa magharibi kwa kusema West Side for life. Na kwa wale washikaji ambao wanafuatilia sana hip hop back in the days, nchini Marekani kulikuwa na vita kati ya Tupac aka Machiavelli kutoka California upande wa West, na pia kulikuwa na Notorious B.I.G aka Big Poppa kutoka Brooklyn, New York upande wa East. Na Snoop Dogg sasa yeye anatoka upande wa West aliyokuwepo marehem Tupac. Na hii ndio sababu iliyompelekea kusema haya maneno, West Side for life. Na ukitaka kujua utata mzito wa ibifu kati ya Tupac na B.I.G, basi sikiza nyimbo moja ya Tupac linaitwa Hit Them Up. Sizani kama kuna nyimbo kali ya kudisi kama hii nyimbo. Na pia kuna scene hapa tulipata reference ya Nadirajini ya KP-Tawani pale Mark alipoamua kupiga risasi ndani ya msitu. Na ndani ya Day Shift
tulipata nafasi ya kumuona Big John Elliot akipiga risasi kwa mavampire, na cha kupendeza zaidi sasa, jina la mchezaji wa Predator ni Mark Elliot, na Stu Black Dog ndani ya The Shift anaitwa Big John Elliot. Je, kuna uhusiano wowote ule kati ya Mark Elliot na John Elliot? Nadhani hii ilikuwa reference moja ya ukweli sana kama unapenda mamovie. Katika hisini kulikuwa na mapigano mengi sana ya ukweli, na Jaboski alifanikiwa kumuua Audrey na kuiokoa familia yake. Na kwa upande mwingine sasa, Ses ingawa alikuwa vampire, aliamua kuwa vampire hunter kama Jaboski. Kwa ujumla movie ilikuwa freshi, comedy za hapa na pale, na pia kwa sisi wazee wa mamovie tulipenda sana hizi reference za hapa na pale na kutukumbushia movie mbalimbali tulizozipenda. Na huo ndo ulikuwa mwisho wa movie yetu ya Day Shift. Na kwa mfululizo wa movie nyingine za Netflix, tukutane tena siku nyingine. Stay tuned.